Yes, mkono wa Rabuan umeshafanya mambo yake, na hapa tayari nimeshajitengenezea kiperfume changu ambacho hata nikienda mtaani huko nikupulizia tu. Pwa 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 pwa. Na kitu cha kwanza nitachukua haya maji nitayatia humu kwenye kitu changu, ili kwa niaba kwamba ya kufanyaje ya kuchanganya sasa kwenye hivi vichupa, maana ni vidogo sana. Kwa hiyo hicho nakifanya hapa, alafu baadaye nitarudi. Unaweza ukaona tayari hii hapa ni nyeupe kabisa. Tayari iko hapa. Kwa hiyo sasa kinachohitajika ni nini? Ni perfume. Sasa hapa ndo kama ningekuepo na ile magnetic steel, ningechukua ningeweka juu ya hii, ili kwamba nikiweka perfume hapa nazungusha ili perfume na vitu vyote kwamba vifanye nini, vishikane kwa pamoja au viwe kitu kimoja. Kwa vile sina hiyo, basi nitakachokifanya mimi nitaweka perfume yangu. Hapa perfume nitaweka, yani, na ili upate perfume hiyo ile ambayo ni ya kunukia vizuri, yani kila mtu akisikia yes anasikia kitu ambacho kinamuingia na anakikubali, lazima utumie unaweza ukafanya mchakato wa kuchanganya perfume, kwamba ukachukua perfume hata aina 3 au 4 au 5 au 2 ukazitia kwa pamoja, yani zinatoa harufu ambayo, kwa hiyo harufu hii na harufu hii vikichangamana vinatoa harufu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nayo ni system ambayo unatakiwa ufanye, na sio kwenye perfume tu, hata kwenye labda kwenye lotion, labda kwenye sabuni, kwenye vitu kama vinavyonukia hivyo. Wewe changanya tu perfume 2 kwa pamoja uone. Nitakuja kutoa ili somo la perfume siku nyingine. Na hapa naweka sasa perfume zangu. Hapa nitaweka, nahitaji Miss Dior. Yes. Hii Miss Dior. Dior hizi ambazo unaona labda t-shirt zimeandikwa Dior. Yes, ndo perfume zake hizi. Ni luxury kabisa, perfume ambazo ni expensive kidogo. Kwa watu unaviona hapa ni vidogo, lakini vina gharama kubwa mno. Kimoja kama hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kimoja tu hivi kidogo tu hivi 15,000. Kwa hiyo unakuta mimi nitaweka kidogo tu. Naweka kidogo. Sawa? Nitachukua Miss Dior inanukia vizuri sana. Nitachukua nyingine, nachukua hii Jinsi. Na yenyewe sio mbaya. Nitachukua na nyingine, nitaweka 3. Sijui nichukue hii hizi ED Poison Girl. Sijui nichukue hii Premiera. Sijui nichukue Sandalwood. Ngoja nichukue hii Premiera. Nisikilize kwanza. Sio mbaya. Ngoja niangalie hii ED Poison Girl. Yes, ED Poison Girl ndio yenyewe. Nitie kidogo hii. Nisikilize kwanza hii Sandalwood. Ita Sandalwood inanukia vizuri, japo naona kama iko slow sana, iko chini sana. Au nitafute nyingine, nikachukua nyingine store. Tusikilize hii Premiera. Sio mbaya. Tuweke. Sorry. Yes, sasa hapa ndio itakiwa sasa kuona unazichanganya ili zichangamane vizuri. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, hatuna cha kuchanganyia. Kwa hiyo unakuta kidogo mimi nafanya hivi. Na si vyema sana kuweka, labda uweke labda kijiko, labda kama ni kitu cha plastiki unaweza ukaweka. Lakini vizuri sana ukiwa na kale kadude inachanganya vizuri sana. Ila mimi nafanya hivi. Hadi hapo unakuwa umemaliza. Kinachofuata unaweka kwenye vichupa.
Ukishajaza hivi unachukua sasa, kwa sababu hii sio ile pili ya kupiga na pills, hii inafunga tu kawaida. Sasa ni wewe sasa ukitaka utafute ile ya kutumia vyuma sawa, lakini mimi naona hii inakuwa inarahisisha zaidi, maana inahitaji vitu gharama nyingi za kutengenezea. Hii inakuwa inarahisisha. Kwa hadi hapo unakuwa yes, safi kabisa. Kwa hiyo unakuta umetengeneza perfume yako ukiwa nyumbani kwako. Una haja ujui kiliwekwa nini. Nadhani nimekuonyesha nimeweka Slubiza, nimeweka na hizi perfume hapa Sandalwood, nikaweka na Dimetra na pamoja na Chance na Miss Dior. Nimeweka perfume 4. Kwa hiyo kiukweli sio mbaya. Harufu kako fresh. Siku nyingine nitakuja nikishaleta ile magnetic, nitakuja kuonyesha jinsi ya kufanya sasa kiprofessional, na unaweza kufanya labda kibiashara. Hapa nimefanya ya kwangu binafsi yangu nikitaka kutoka na nyunyuzia kidogo. Kwa hiyo nitakuja nikuonyesha jinsi ya kufanya kibiashara sasa zaidi. Yes. Unaweka hivi, ikiingia dukani ukishawekea labda na hii sticker hapa, nadhani unafanya biashara ambao ni nzuri zaidi. Sawa? Unakuwa umemaliza kabisa, ni biashara ambao ni safi. Yes, unaingia na perfume yako hii ambao umetengeneza mwenyewe, unajua humu ndani kuna nini na nini kimewekwa humu ndani. Mimi ni kijana na Sora bwana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi unaweza kusubscribe kwa channel yetu hii, na unaweza ukasambaza pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuungane hapa Rabu1 TV. Nitakuja nitengeneze kama nadhani nimemaliza. Ni simple, tena haihitaji vitu vingi sana. Hapana, lakini kufanya professional.